This man! Ah, Bob Marley! Hey, African Bob Marley! Bob Marley, uko na nani huyu? Ni aje brother, uko poa? Uko na Bob Marley hapa hivi? Tebufanya hivi? Na uko na ujinga pia unafanya. Kumbe wewe ni wazimu. Mafuta bangi hata ujielewe. Na sasa nimemwambia ati afanye hivi. Pia anaenda. Yaani ni bangi tu ame. Niaje lakini uko poa Bob Marley. Uko bie. Lakini zako zimeshika sahi hata ujielewi. Sasa urasi na kusaidia na relax wewe kipara. Siongeange tena. Wewe tu ni umeunga, wewe relax. Mimi na ngara. Ah si wewe na iza pole si kwa na ubaya. Niko na Bob Marley. Wewe na unatuvalia vest town. Vest ya chuani. Wewe fanya aje bro lakini uko poa mimi by the way sina ubaya. Niko na kuuliza. Na sasa tu fuange hata nguo. Yaani wewe ni mrasta mchafu. Sasa tu fuange hadi nguo mrasta. Hii ni luku gani? Luku gani? Luku gani inanga wengi? Ati mwanaume ni kuparara. Hii ujinga unajeka tu arasa ni kuparara hii hataki kuona Nairobi. Mbona utaki hadi kuoga? Na wewe siongee, na usiniangalie hivyo nikamwona ni wewe. Wewe siongee na wewe. Wewe ni kifua tu na una nguvu. Nini wewe? Uko na umama ndani hata kusaidia umama. Wewe ni mama wewe, wewe usaidia huyu. Huyu ni kopi. Wewe ni wewe. Wachana na miwe mama. Kujuta fanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Unipange nini? Unipange nini? Unanipishia. Mimi ni ushe. Wewe na sijui nakaa. Unakaa jogopae wewe. Si unyoe hizi vitu kama uwezi hizi kusaidia. Wewe na usiowe sikapupisi ongei na wewe. Kama una pesa unyamaze. Wewe na hizi dread zako zinakusaidia na nini? Mtumbili. Mtumbili nini? Ona hata hizi nakusumbua. Si tu uogange. Ona hata hizi nakusumbua. Wewe nini? Wewe siongee na wewe. Sote nisaidie huyu mama kwanza asaidike. Wewe mama. Wewe ni kuuliza unaitwa nani? Wewe si mama. Mbona unaweka dread sasa na una pesa? Weka dread si mbaya, lakini siweke dread kwa uko na pesa. Unataka nitolea nini hiyo? Mimi siogopi hiyo kijundafuta. Hiyo ni vitisho na uwezi nisaidie, uwezi nishtua. Uko na pesa ngapi? Urasa iwezi kusaidia wewe, focus. Focus na maisha wewe. Na mimi nakwambia ukweli, nimekufanyia kwani utadu nini? Utadu nini? Kwani nadhani ndakupiga videvu? Kwani nani nakuogopa? Ufanye hivyo tena. Si ati nimekuogopa. Wewe si ati ndakupiga mavidevu wewe. Na hizi nakufuata mbona? Mbona hizi nakufuata? Uogangi mrasta. Fuanga hadi nguo mrasta. Fuanga hadi jacket. Cheki do aje. Shindaje leo hapa dakika. Wewe na vest yako ya 50 bob na huo. Vest. Wewe vest. Shughuli yako sawa. Lakini mrasta mimi nakupenda mrasta. Ni ile tu nataka nikusaidie. Si ati nakupenda. Si ati nampenda. Si ati nampenda. Napenda ile nataka nimsaidie. Unajua ni ukiwa mrasta kwa mrasta na unaoga unapiga luku safi ameoga sugona na mbona hizi namfuatafuata wewe naacha kunipoint point mrasta unajua utakosana mbaya tukosane una za nini za kukushtua nini msitukosane rusha uone unataka siungoje nikupange. Hii ni shtu. Hii yako badote za kupigana. Na wena uzuri siongee na watu wafupi. Wacha niongee na mrasta. Mrasta lakini uwe. Ume dredi kama uko na pesa. Eka dredi kama uko na pesa we. Na nakuambia facts ni unipige. Na wena usia tunakuguya wewe. Usaidio mrasta we mwenzako wewe. Ufocus wewe. Hauna pesa nionyeshe kuna pesa ngapi kwa mfuko. Nionyeshe. Ni ujinga tu mko nao Nairobi hata mjasaidia wazazi wenyu. Wewe usaidie mzazi wako si ujinga uko nao Nairobi. Buda. Check nilikuwa nafanya content sina ubaya. Nilikuwa nafanya content. Sina ubaya bro. Nilikuwa na shoot pale. Mimi siko nyingine. Sina ubaya bro. Bro hiyo. Nile nataka nawasaidia. Nawasaidia mtafute pesa bana. Tafuta pesa wewe guys.